Watu wengine uwezi kosa kuaskia sikia miguu kuvuruta tu viatu kuvuruta viatu shida yako inakuanga wewe nimeita mkutano saa ngapi unachiona special sana uheshimu kayateka kama kuanga hivyo haka au hao wamekucha mapema ni mkutano ya plotu ni wachinga si ndio si ni wajinga si nimekucha ndio senyu unachelewanga kukucha mkutano ndio unachelewanga kulipa tu rent hivyo eh amechelewa unaniambia amekucha nini? Sasa tuende ama tufanye nini? Caretaker endelea. Hebu sema sorry kwanza. Sisemi. Unachua nesa kutoa kwa hizi nyumba? Caretaker endelea tu hakuna shida. Sawa basi wewe nyamaza anze mkutano. Si ndio umetuita hapa? Wewe unajua unajifanyanga sana vile unajua kuongea. Usinianzie saa hizi kwa sababu mimi nitakuchapa. Nitakutandika hapa mbele ya watu wote na kuna kitu utafanya. Unitandike jua nini? Aya. Wewe sina mdomo wako. Sina liberate. Wewe tuita hapa jua mkutano. Tuko na shughuli zingine. Wewe hatuko hapa kuongelelea rent. Unanielewa? Hatuko hapa kuongelea rent. Anza mkutano, twende. Wewe ndio utaniambia, si ndio? Hebu muulize. Haki kiataka tuko na shughuli zingine. Si uanze meeting unatikia nini? Sina kuongea. Na sasa siasa zake. Chuki yako kwanza. Acha chuki yangu na wewe niko hapa. Ima neno yako maji kikuja unakimbiza hapo mitungi. Unakimbiza mitungi unataka uchote wa kwanza. Caretaker alisema kuna mtu anaanza kuchota maji kama sijachota maji. Sasa wewe umejaza mitungi hapo nje mpaka mtu sometimes inabidi anapita juu ya mitungi. Ushaianguka juu umepita juu ya mitungi. Yes. Ukaanguka. Mwanamke. Kwa nini sikuona hiyo na mimi ningefurahi? Wewe. Nini? Caretaker bonza meeting. Acha fanya amesema maji kikuja. Kuanzia leo kwa hii plot maji kikuta mtu wa kwanza kutota kuende huyu. Ehe, njoo ndo nani? Njoo ndio nani kwa hii plot? I don't have to. Sisi hatulipi rent yani nani kwa hii plot? Unalipa rent ngapi wewe? Mtu basi anachota maji wa kwanza lakini mchafu number 1 kwa hii plot. Mchafu number 1. Kitu ya kwanza poti za watoto anaacha hapo. Sisi wote tukipita mafi tunapita hapo njoo. Hebu nikuulize swali. Kwa nini poti za watoto wangu zinakusumbua? Poti ziko nje yako angu. Yes. Ama ziko nje yako wako? Na zinanihusu kwa sababu juzi bwanangu amepita hapo akiwa mlevi akaanguka. Acha kukunywa pombe. Sasa mafia mtoto wangu na bwana yako kulewa zinaingiliana na maisha yake. Shida yangu ni mimi sitakuwa naosha mafia watoto wako. Mwambie basi acha kuanguka kwa poti ya watoto wangu. Hata discipline hawana. Juzi mtoto wako anakuja na kumi yako kwa mlango yangu. Mimi niko na shoti. Sasa penye imemshikia, penye imemshikia ndio ataendea choo. Tunaelewana? Si wafunze adabu. Watoto wangu wamefunzwa adabu na nakwambia ukitaja mtoto wangu tena wewe. Ukitaja mtoto wangu tena. Huyu ananiwasha sana. Wewe. Inzi? Wewe, hatuko hapa kuongelea watoto wa nani ama nani? Tuko hapa. Wewe ulituitia mkutano gani? Sindiweza ajenda tunaongelea msanii nini? Uchafu sasa. Aya mimi niko na shida kiateka, niko na shida. Hebu sema shida yako. Unaona huyu? Hata sitamtaja jina huyu. Mabwana zake wakikuja mimi lazima niko na bwana wangapi? Hiyo kitu pia ni kitu inafaa kuandikwa kwa agreement ya hii ploti. Huyu wa baba wanashinda wakibadilishwa kwa nyumba kila siku anabadilishwa. Makelele inakuanga kwa hiyo nyumba. Wewe hapa hatuko hapa. Hata mtu aezi lala. Makelele ya mtu. Ukitaka kupiga duru, piga duru. Yes. Yes. It is my house. My house, my rule. Yes, muniache nimalize kuongea Caretaker amesema. Tunafanya mkutano. Naweza leta babangu, naweza leta bwanangu, naweza leta brother yangu, hata boss wangu. Haikuhusu. Unajua ushako utaenda kulima wewe. Wewe niko ushako, nimekulimia mzee ni baba yako. Umesikia? Mzee anasumbuana na watoto hapa kwa nini? Wewe, Caretaker, wewe tupeane heshima. Mimi ni mzee wa kijiji. Heshimu watu. Heshimu watu. Huyu si mtu ni mtu kama sisi kwa hii ploti. Sisi kwa sababu wewe unamteteanga kila wakati mpaka yani siku hizi tumezoea tukisikia harufu ya ugali. Ni yeye tu amepika. Ni yeye amepika. Yaani wewe upikangi ugali? Hiyo si shida yangu. Shida yangu ni tunataiza vitu za ugali kwa sink. Nzi wanaja hapo kwa ploti. Mwe msee wewe. Mzee wa kijiji. Wa kijiji. Kwa nini? Maliza sentence. Maliza sentence. Unaniita wa kijiji ni nini? Sio ni msawa ni msawa kichwa wa nyumba 10 huko. Na sida iko wapi si umalize sentence mzee wa kijiji? Tulikuja hapa kuogelelea choo ya watoto ya huyu. Bwana ya huyu akiangukia poti ya huyu sida iko wapi? Tunataka tuangalie choo ya watoto wako. Agenda ni nini? Eh? Agenda ni nini ya mkutano? Acha tuone.
Huyu caretaker anakuaga na mambo mingi sana. Msa, usinipoint msa. Usinipoint mimi. Takuuma, leta takurukisha ushako wewe. Takulamba, unanipata kunirudisha ushako. Na hapa ndio hii. Nini weka? Weka uone kama sita nyonya. Uko hata na meno yeye ikiuma hizi itangooka wewe. Uko na meno kani wewe. Caretaker mzima. Pata unakula jenda wewe. Uko na meno kani? Nikikula miwa sida yako iko wapi? Uko na miwa pahali? Unataka kuna shamba uko nayo umepanda miwa unataka ipi? Ziko Kakamega uko na nini? Kakamega si wende usiage sukari ukunywe. Sida yako ni nini? Muzidi hapa mnaulizana story na wamama hapa ati huyu sijui popoti ya huyu, ati sijui huyu bwana ya huyu alianguka. Tufanye nini sisi? Si ndio mkutano inaendelea. Inaendelea nini? Nitakutoa kwa hii mkutano mse. Nitakutoa kwa hii nini? Usijaribu. Usikajaribu. Nikijaribu utafanya nini? Hiyo kitu umefanya. Hii kitu siguzangu. Anajaribu kunionyesha nini? Hapo siguzangu. Eh? Hapo ni karibu na roho. Utafanya nini? Nimekukusa. Kiateka sisi. Kama saa hii. Eh? Ni nini bana wewe? Ndio sasa hizo sio issues sasa. Issues ziko haiga. Unataka vita? Eh? Wako na maneno ama siku zote juzi tulikuwa hapa mkutano unasema Haman anapandisha redio sana anaweka kekelele hapa. Sisi tunaisikia kwa Haman? Tunayasita wailipia Haman ni nyumba. Watu wakitaka kulala mnapandisha redio kwa nini? Unalala mchana kwa nini? Wewe na unaleta tushosho tungapi tunakuchanga huku? Jisida yako hiyo. Unaleta tushosho hapa. Sasa tumekuja kuchambuana hapa mzee. Kama ni shosho akuja mmoja tutumtue mzee. Wewe Vikita. Vikita, caretaker niita na jina la authority. Unajiita hapa jina la authority. Utatoka kwa hii ploti. Nitoke nienda wapi? Eh? Unasinda hapa na umetuambia mimi wewe ndio unajuana na mwenye nyumba. Mwenye nyumba unajua kujui wewe. Alijua alinipea kasi huku my friend. Alikupa mimi si your friend. Aliangalia Afrika yote akaona mimi ndio na fitu. Basi kama uko na shida sisi wenyewe tunalipa rent. Aenda huko nje ujenge nyumba yako uko unauliza watu wako ili caretaker. Landlord ana shida na pesa hata mkitoka huko nyumba zitaingiwa. Sasa hata anaishi hapa peke yake. Hapa sita. Hakuna mkutano inatendeka. Hakuna mkutano. Hakuna mkutano. Hakuna mkutano. Hakuna mkutano. Mkutano imeisha. Acha ishe. Mimi ndio nimeita mkutano. Nani amemaliza mkutano? Acha ishe. Kuna shida. Gate watu wanakuja saa 4 na nusu curfew. Ni shida nikifungulia watu gate. Mimi niko na shida. Hiyo ni issue address. Huyu. Aisa nisiende job. Usijaribu. Job gani ya usiku? Usijaribu rafiki tutapigana. Kwa nini una shida ukigiria kasichana kadogo? Huo gani kachono kanasoma? Mtu wako college ana shida akisoma, anaweka mguu kwa karae ndio apite. Imefika mahali unataka kunichapa. Si ndio? Imefika mahali unataka kunichapa. Si tuchapane rafiki. Wewe una shida ukigiria huko. Sunishike. Sunishike. Usikiwe nini wewe? Weka sunishike, nisunishike. Wewe mkono chini. Kwani wewe ni mbaba wapi? Una shida ukinisika hapa kwa nini? Nimekwambia hapa siku zangu. Unajua sisi kagu nyondo? Sawa. Unajua? Sawa. Unasika nyondo ya nani? Sawa, hautakaa kwa hizi nyumba. Landlord atachua. Unanipika, si ndio? Nini? Sawa, nichape. Wewe, caretaker. Nichape. Wewe. Nini? Umenichapa. Haujachapa, unataka kuchapa. Umenichapa? Nikufunue sasa. Umenichapa. Acha nipikie landlord. Unanichapa. Umenichapa. Hata ana umenichapa. Tulieni bana. Yeye amenichapa. Tulieni bana. Nyi wazee wakubwa. Yaani sisi ndio tunafaa kuangalia, mnafaa kutuguide venye vitu zinafaa kufanyika. Sasa mnataka kupigana mbele yetu. Including the. Nyi pia kwendeni bana. Hiyo ndo kazi yake make sure kuna peace. Sasa kwani issue ni nini? Issue ni gate. Gate basi tutafunga ama mna agreeaje si hivyo? Wafunge gate. Gate tutafunga. Eh, ni issue ni gani? Wewe issue ni ati poti. Poti utaweka kwa nyumba. Toa zako toa hapo weka kwa nyumba. Yes. Eh, hiyo ndo tumalizie. Na by the way ni sisa akuwa naosha tambi zake. Sawa. Inakuwa akizima stoo. Ulishaongea wewe nyamaza. Eh, ni sawa. Nini vitu za za ugali? Ugali utatoa, utakuwa naweka. Takataka ya chakula ikuwe ni kuja kwangu. Eh, takataka ya chakula ni kwangu. Wewe unasema ati ni slippers unavuruta, inua mguu. Wacha ainue hapo chini. Inua mguu. Wachana na yeye achezee chini. Sie ndo anaamua venye atatembea. Chezea chini. Sasa yeye. Yes. Msumu uko na kierere sana. Huyu ni mtoto mdogo. Hiyo ni shida yake, si shida yake. Ni mama wakubwa. Tebu tebia pole kasichana. Hivyo ndo maamua, ni sawa. Yeye atatembea hivyo. Ni nini nyingine tuko nayo tena tunafaa kuongelelea hapa? Kuchapana tu. Mnataka kuchapana? Ndio. Acha sikianga nikao kwa nguvu sana. Alafu nyinyi mtabaki mkichapana, si ndio?
Kuna kitu ulikuwa unasema. Hapana kuacha. Kuna kitu unasema. Acha maneno. Ah, tuende sisi. Vikita, kuna kitu unataka kusema? Na hivyo mkutano imeisha. Until next Tuesday. Kwani ni shule? Aturudi. Enda. Mnatupigia kelele hapa. Hey, niache watu wangu, huu ni Victor Naman aka Victor. Nataka kuambia na mna hii. Kuna kijana nikampia kangoro sana kanaitwa Diaspora TV Australia, eh? Diaspora TV Australia. Tafadhali, enda hapo watch your content alafu subscribe usikose from Australia and come jai enda machu. Ino opportunity. Sukuwachi content hapa hii imetoka machu. Sini kama tuko machu. Aya, Diaspora TV Australia. Ni Victor.